Walikuja kutoka sehemu mbalimbali wakiwa na matumaini ya kuonyesha miradi yao waliokuwa wakifanya kazi kwa karibu miezi sita. Shindano la wanasayansi wa changa Tanzania ni la kwanza nchini humo lililokuwa na maonyesho katika sehemu za sayansi ya kemia, fizikia, hesabu, teknohama, biolojia, sayansi ya mazingira na sayansi ya jamii. Tunatengeneza hii non-electric fridge pamoja na wenzangu kwa kutumia vifaa ambavyo vinapatikana katika jamii. Hii ni chungu tu cha kawaida kilichotengenezewa kwa udongo wa mfinyanzi, na huu ni mchanga, na hii ni chungu kingine. Humu ndani tunaweka material yote ambayo ungependa kuipoza. Tuliamua kwenda na concept hii kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuoza kwa chakula katika maeneo ambapo umeme bado haujafika, sana sana kwa wale farmers ambao wanafanya kazi yao katika low scale. Wanafunzi walitoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, na kwa baadhi yao ilikuwa mara ya kwanza kusafiri nje ya mikoa yao. Na kwa kifupi, haya mashindano ni mazuri sana kwa sababu yanatusaidia sisi wanafunzi kujifunza vitu vingi kuhusu jinsi gani sayansi inaweza kutusaidia katika mazingira yetu. Serikali ya Tanzania imekuwa ikishutumiwa hivi karibuni na mashirika yasiyo ya kiserikali juu ya ubora ya elimu inayotoa kwa wanafunzi. Shirika la Uwezo Tanzania mwaka jana lilitoa ripoti iliyoonyesha wanafunzi wa darasa la 7 kutoweza masomo ya darasa la 2. Here on the stove plate. Lakini kwa waandaaji wa shindano hili, huu ni mwanzo wa kujenga uwezo wa wanasayansi nchini. Mashindano yatakuwa yanafanyika kila mwaka. Haya ni mashindano ya kwanza, tutakuwa na mengine mwaka ujao, na kila mwaka tutakuwa tunafanya. Mwaka ujao inawezekana labda ikawa mwezi wa 8 au mwezi wa 9, itategemea itakavyokuwa. Hivyo kila mwaka tutakuwa na mashindano. Mbali na tuzo ya fedha, washindi wa shindano hilo wataiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa ya wanasayansi nchini Ireland mwaka ujao. Nikishirikisha shule 100 na zaidi ya wanafunzi 300, shindano kama hili ni ushuhuda tosha wa uwezo ya wanasayansi wachanga nchini Tanzania. Tulanana Bohela, BBC.